Habari za muda wote na ndugu zangu. Kwanza msikose kusubscribe channel yetu ambayo inaitwa Technological Skills. Subscribe hapo chini ili upate mafunzo mbalimbali ambayo yanayotolewa hapa. Na ni mafunzo ni bure tu. Sasa hivi tunaingia tena tutorial ya pili ambayo inahusiana na masuala ya Microsoft Office 2007. Hii baada ya kuangalia nini maana Microsoft Office na kazi zake. Kwa hiyo tuangalie kwanza jinsi ya kufanya installation ya hii software. Hii software mimi kwenye kompyuta yangu ipo. Kwa hiyo lakini kwa wewe utafanya kama installation kama utafanya kama hii hapa, ina series key na ina setup yake hii hapa. Utairun hii setup, double click left na right kwa wakati mmoja. Utarun as administrator hapa. Utakapoirun hii utaweka hizi keys. Itadai key lakini mimi haitodai key. Itadai ni upgrade au ni nani, ni update kwa sababu ninayo kwenye kompyuta yangu. Kwa hiyo siwezi nikainstall mara mbili. Siwezi nikafanya installation mara mbili hapa. Mbona nitaniambia ni repair, ni remove na nini, afu ndo niweke hizo key. Lakini kwa hiyo utaweka hizo key, hizo ziko utaziweka hapa. Itakuja dialog hapo, utaweka kama ka box fulani hivi. Hiyo ndio namna ya kufanya nini, installation ya Microsoft Office. Sasa kwa upande hii installation ya Microsoft Office, baada ya kuingia itaingia Microsoft Excel, Microsoft Word nini. Kwa mfano kama mimi sasa hapa tayari nishakuwa nayo, nimeshafanya installation. Na nilifanya installation, unaweza ukaiweka shortcut au ukaiweka namna yoyote unayoweza wewe. Kwa hapa mimi sikuiweka shortcut hapa. Ila sasa hivi naomba niweke shortcut kwa sababu nipo kwenye mafunzo, sasa tunaingia kwenye mafunzo yetu. Hapa nita search Word. Itakuja hapa Microsoft Office 2007, Word 2007. Nitafanya hivi, nitaingia sehemu inayoitwa Open File Location ili ni copy hiyo. Niweke kwenye copy. Nitaifanya hivi, nitacopy software. Nitacopy hapa. Kwa hiyo hiyo software ndio imecontain hivi vitu vyote tunavyoona. Kuna Microsoft Office hapa, Access, kuna Office Excel, kuna Drive hapa, kuna Infopad, kuna hii hapa no OneNote, kuna Outlook, kuna PowerPoint, sipo nyingi yani. Baada ya kuicopy hiyo nitaipaste hapa. Hii hapa paste, nitaipaste hii hapa. Sasa hii namna ya kuifungua, unapofungua hii Microsoft Office mara ya kwanza utaingia hapa uta double click. Ila kama tayari umeshafungua hapa kuna namna mbili. Kwa mfano kama mimi nimefungua hii hapa Microsoft Office. Nimefungua hapa Microsoft Office hii hapa. Hii hapa nimeset vizuri hapa. Namna ya kuifungua Microsoft Office kuna namna nyingi sana. Kuna nyingine unaweza kuingia kwenye document yenyewe. Kwa mfano kama uko una document, kwa mfano kama mimi na document hiyo hapa, labda tuseme hizi hapa document hapa nyingi tu. Labda nitaingia hii hapa. Hii ni document hapa, nimeifungua pia, nime double click nimeifungua. Lakini pia namna nyingine ndo kama hivi tulivyokuwa tumefungua hapa. Hii ni jinsi ya kuifungua hiyo Microsoft Office ili uanze kutype. Hii hapa imekuja. Sasa baada ya kuangalia jinsi ya kuifungua Microsoft Office na kwa jinsi ya kwanza kuna nini? Kuna tools ambazo zinahitajika. Hizo tools zinazokuwa zinahitajika hapo kufanya kazi yetu. Tools zingine hizi hapa. Kuna tools ambazo zipo kwenye kompyuta ambayo yenyewe kwa kwenye upande wa hardware, na kuna tools zingine ambazo ziko kwenye upande wa software yenyewe kama hizi hapa. Hizi zote ni tools zitakazokuwa tunazitumia za aina mbalimbali hapo kuangalia. Kila tools tutaiangalia kwa namna kwa jinsi kazi yake itakapokuwa inafanya. Pia kuna tools nyingine ambazo tunataka tuiangalie ni hii hapa. Ni keyboard. Hii keyboard hii hapa kwenye kompyuta hapo ipo. Hii keyboard ina kazi kubwa sana kwenye Microsoft Office. Keyboard kazi yake kubwa hiyo ni kama kwa mfano haya ndio mambo, hizi ndio nani alphabet utakazokuwa unazitumia. Unakuwa unazitumia hizi herufi hizi kwa kuchapa hiyo kazi yako. Kuna tools zingine hizi huku unakuta kuna F1, F2, kuna backspace, kuna tab, kuna hii hapa escape, kuna shift, kuna control. Ukitaka kuandika herufi kubwa utaandika kwenye capital letter, utabonyeza au utatumia njia ya shift alafu utabonyeza hiyo herufi, itakuwa ni herufi kubwa. Ukitaka kucopy au kuhighlight utabonyeza control A. Hiyo ndio namna ya kufanyaje na kuitumia, na matumizi yote tutaangalia kulingana na hii tutakokuwa tunaendelea nayo kuitumia hii. Hii ni ambayo ndo tuzi zake tunazoendelea kufanyaje kutumika. Tutorial inayofuata tutaangalia
jinsi ya kuanza kutype hiyo kazi. Asanteni kwa kunisikiliza.